Ondoka kule bunge la taifa na vile vile Manzo ametutajia pale tunapaswa kuelekea katika kaunti ya Nakuru kuungana naye Ken Gashuhi ambaye atatueleza na mengi zaidi kuhusu matarajio ya wenyeji wa kaunti ya Nakuru kuhusiana na bajeti hii. Lakini vile vile Chris Gisiri alipata kutangamana na wakazi wa kaunti ya Kajiado na kuwauliza maswali kuhusu bajeti hii na endapo wanahisi kwamba itakuwa yenye manufaa kwao. Tuungane naye Chris Gisiri kabla ya kuelekea katika kaunti ya Nakuru. Chris. Zubeda, nakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo niko na wakazi katika eneo hili na wote wanasubiri tu ambapo tumebakisha masaa machache kabisa ambapo tutakuwa tunaisikiza bajeti ambayo itasomwa na waziri wa fedha John Mbadi. Itakumbuka kuwa bajeti hii inasomwa ambapo pia Rais William Ruto amekuwa katika ofisi kwa siku 1000 na kwa hivyo tunataka kuangalia tusikie hisia za Wakenya. Wanajihisi namna gani kwa siku 1000 ambazo rais amekuwa ofisini na pia wakati bajeti hii inasomwa. Ni yapi ambao wanapendekeza? Ni yapi ambao wanatarajia yatakuwa kwenye bajeti hiyo? Lakini yote wacha tusikie Wakenya wanasema nini. Najua pia una wageni studioni watakuwa na yao kusema na kisha baadaye msema kweli ambaye ni John Mbadi atakuwa anatuambia bajeti yake iko na nini. Na baada pia bajeti tutaweza kuzungumza na hawa Wakenya tusikie hisia zao zitakuwa ni zipi. Wacha tusikie maoni yao kwa sasa. Labda tuambie jina lako, unaitwa nani, wewe ni mkazi wa eneo gani, na kisha tuambie bajeti itakuwa inasomwa hapo kesho. Hisia zako ni gani? Kwa majina najulikana kama Philip, mkazi wa Kajiado. Matarajio yangu kwa hakika natarajia kwamba bajeti itaangalia mwananchi wa kawaida. Maana tumekuwa disappointed. Mwananchi wa kawaida ameendelea kuumia, ameendelea kufilisika. Mwananchi wa kawaida amekuwa kazi yake ni kupiga kura na kuingia kwenye umaskini zaidi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba bajeti itakaposomwa kwamba itamjali mwananchi wa kawaida wa nchi hii kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii. Na vitu ambavyo ni vya kawaida kwa mwananchi wa kawaida, vitu kama chakula, mafuta, vitu ambavyo vinagusa directly mwananchi wa kawaida ndio vitu serikali inatakiwa iangalie. Waache kuangalia tu middle class na upper class. Mimi naitwa Nancy. Mimi ni mkazi wa Kajiado, nafanya biashara ya kukata mboga. Sasa shida yetu wa mama tunaumia sana juu ya shule. Tuliambiwa tutaangaliliwa mambo ya shule lakini inaendelea kuwa ngumu zaidi. Unapata kama ni basari, sisi tungionelea kama ni basari, hiyo pesa inapelekwa shule yote. Inasimamia watoto shule. Juu unapata kuna mtoto wapati hiyo basari. Na unapata saa zingine hii basari bado inaenda kwa wenye pesa. Sisi wa mama wa chini hatupati hiyo pesa. Watoto wetu wako kwa barabara leo, kesho, so education inakuwa for the rich. Inakuwa sisi watoto wetu wanaumia tu. Na sasa kama tulichagua mtu, president wetu atuangamize kwa masomo na kwa health, itakuwa mbaya sana. Tunaomba atuangalilie hii mambo ya education. Bajeti hii itakapokuwa inasoma, upande wa bidhaa ambazo mnatumia kwa nyumba, umesema wewe ni mama mboga, kama vile unga, mafuta, hali imekuwa namna gani? Imekuwa mbovu zaidi. Ukiingia kwa duka hata uko na 1000, watoto hawashibi. Unga iko juu, mafuta iko juu, kila kitu iko juu. Tunaomba watuangalilie sana juu sasa hata ukichukua madeni unashindwa kulipa, unatafuta tu pesa ya chakula peke yake na haitoshi. Kwa majina yangu naitwa Peter na mimi ni pastor. Mimi napenda neno la Mungu. Lakini ile kitu mimi nashauriza serikali kwa hii budget ya hii mwaka. Ukiangalia watu kila boma ni kilio. Kila boma ni kilio. Lakini ile kuna wakati mmoja mimi nakumbuka unga ilikuwa inatoka 270. Na kila mtu wanaishi wako wanateta juu walikuwa na pesa. Sasa hii unga unaambiwa ni 230, 130 na 150. Lakini hiyo 150 unakuta watu wengi wanalala njaa. Ile wakati unga ilikuwa inatoka 270, 280, kila mtu ako na pesa kwa mfuko. Lakini sasa unaona unga hata inatoka 130. Je, kwani pesa iko wapi? Watu wanalala njaa sana bwana. Na tunaona wizi umekuwa mengi, vijana wana kazi. Ukiangalia hii kazi ya bodaboda. Wazi ya bodaboda bugu moja hapa. Bodaboda na unajua ni watu wamebeba boma mingi sana. Wanateta juu ya miguu ya gari imepanda, ya chuma ya pikipiki wanateta sana juu. Vitu hii ya pikipiki imepanda na ikipanda namna hii, sasa wana pesa ya kubebwa. Unakuta bodaboda anakaa hapa, anaitisha 300 ana. Sasa ajira inakosekana kutoka kwa mtaa mpaka kwa nyumba. Kwa hivyo ile kitu tunaomba serikali pale mtusikie. Ndio baba tumefika pale Musa alisema watoto wangu watakula nini? Budget inaposoma waangalie mambo ya masomo.
Juzi tulisikia kwamba katika budget ambayo iliyofanywa hakuna pesa ya mtihani ya form 4. Kwa hivyo katika hii budget leo waweke hiyo budget, kwa sababu hatuwezi kubali watoto wetu wasome wafike form 4 na wakuja watuambie ya kwamba hakuna pesa hati ya kufanya hiyo mtihani. Bwana Badi, kumbuka hii sekta ya bodaboda ndio iliyosimamisha hii serikali iko. Tunaona katika hii sekta ya bodaboda tumegandamizwa kama vijana wa pikipiki. Bei ya pikipiki imepanda. Kulingana na serikali iliyopita, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, pikipiki ilikuwa kutoka 100,000 na 40,000. Sasa hii pikipiki imefika 200,000. Vipuri za pikipiki zimepanda. So tunakuomba Bwana Badi, teremsha hizi vitu kuanzia kesho. Vitu hivi zikiweza kupungua bei, tukapata pikipiki tunauzwa 100,000 ama 200,000, 1,150 kwa mtu wa pikipiki aweze kununua hii pikipiki. Vitu vingine vyote za chini, jaribu kupunguza vitu vya mwananchi wa kawaida. Bei ya petroli ikapungua, vifaa vingine za usafiri zikapungua, ili mwananchi wa chini akaweza kuumudu hizi vitu. Wewe ni muuzaji wa mayai, ni uzito upi ambao unapitia kama muuzaji? Mimi kama muuzaji wa mayai, acha nikuambie tu, mimi kuna kitu moja nashukuru Ruto nayo. Alitupatia Asura Fund na nikaanza kuuza mayai. Lakini saa hizi tuko chini kabisa, hiyo Asura Fund hata ilikunywa maji. Ilikunywa maji yote. Haki ya nani? Saa hizi tuko na uzito mingi. Uga iko juu. Tunauziwa 200. Saa hizo hiyo 200 haki kupata uzie mtu mayai ya 200 haupati. Chakula za kuku ziko juu. Unaenda kwenye unaendea mayai, unaambiwa mayai ni 500 crate. Haki ya nani? Ukuje upate mwananchi wa kawaida, umwambie ni 50 mayai moja, hata nunu anakwambia ni mbao. Haki ya nani? Na yeye hana kitu kwa mfuko, hajawekwa kitu kwa mfuko. Haki Ruto tuangalie tu. Kwa majina naitwa George Mudhomi. Mimi ni muuzaji pia mimi wa mayai. Tangu hizo serikali zingine zimekuwa zikipita hapo, hii serikali sio, hatukuwa tunafikiria itakuwa hivyo. Sisi ilituambia, sisi kama vijana ilituambia tutapata makazi. Sasa hizo makazi siku hizi hasipatikani. Maisha imekuwa ngumu, sio vile tulikuwa tunatarajia itakuwa. Sisi kwa hii mayai tunauza, chakula ilikuja ikapanda, hiyo ya kuku. Sasa hii ukienda kununua mayai grade unaambiwa ni 500. Ukiwa kwa mwananchi anakuambia mimi niko na mbao ya mayai. Kama umpei, mambo sasa imekuwa ngumu. So tunaomba mheshimiwa atumie mali yako, tuone kama at least vitu tutasuka. Kwa majina ni Steven Mainge. Maoni yangu kuhusu budget, Bwana Rais, ulituahidi serikali ni ya mwananchi wa kawaida, lakini tumeona serikali kuwa si ya mwananchi wa kawaida. Ulituambia unataka kutoa wale iko chini ya kuja hapa juu. Tunaona umegeuka, umeanza kutoa wale wako juu na waleta hapa chini. Mambo imekuwa tofauti kabisa. Bwana Rais, tunakuhitaji. Vile uliahidi vijana, angalia matako ya vijana. Hauko hapo sababu ya viongozi fulani. Tunataka uwe hapo sababu ya mwananchi wa kawaida. Aya, bajeti ilikuwa ya mwananchi wa kawaida au ilikuwa ya kuwatajirisha hata zaidi matajiri? Na kuna masuala kadhaa ambayo yameibuliwa na wenyeji wa